kuwa vizuri haswa kulipigia. Halo? Halo mwenyekiti, shikamoo. Kuwa nawe upate yako kwanza. Mbona hivyo tena mwenyekiti? Haya wewe ndo nini jana kuniacha uwanjani peke yangu? Hapana, najua jana tuliachana kweli kwenye soti, lakini ilitokea dharura. Lengo lako hasa lilikuwa nini kuniacha uwanjani peke yangu? Hapana. Mwenyekiti, mwenyekiti. Nisikilize, nisikilize kwanza. Usiniulize habari za uwanjani kwa vipi? Jana uwanjani kweli wangezana, vijana wangezana kweli haswa. Tena wangezana waitana sana jambo ni mfana. Uwanja wetapika ukiangalia kasi watu watele. Sasa huko kwenye kitu unakosea. Haipati wewe kusema hivyo. Wasiwasi lazima tuwe nao, wasiwasi lazima tuwe nao. Ikuwe jambo la vijana jana ni mfana kama vile. Hawa waza wewe jambo la chama laja kwa vipi? Wewe kwa mwenye kiti ndio msomiaji. Unasema hivyo sisi tutafanya vipi? Aha. Nakwambia vipi? Ni amani uwanjani jana lakini kote vijana wanjaza na kijani. Kama alivyosema, wajazima zote wakisha kijani. Meno na hezima, wezingoa zote haswa. Sawa. Sie viongozi wetu kazi kutia bintu wakaka kwenye mitandao wakaangalia harusi, harusi ya Mwinyi. Wakaka wakaangalia harusi ya Mwinyi na mwanawe. Basi kwa taarifa yako nakwambia tena. Mwenyekiti kwanza mwenyekiti. Usitake mpanda kichwani sawa? Usitake mpanda kichwani sawa? Kwa taarifa yako nakwambia tena, kuanzia leo mimi si mwenyekiti tena. Unasema hivyo sisi tutafanya vipi? Wewe waambie huko papani tunguli dongoni, ole muhogoni, amani rodi, waambie chama nangu anjanga ndogo kote waambie kwa kuanzia leo shaji uzuri si mwenyekiti tena. Inaonyesha kwa dhati ni kwa wewe, hufai. Haya, sikilizani haya. Amuani mtakavyo, haya amuani. Aka, mtaka nipanda kichwa ni sawa? Amuani haya na mimi nilivyo hivyo haya nishakubali. Haya, sitaki. Aka. Ikiwa jambo la vijana jana limfana kama vile kuna jumuiya ya wanawake, kuna wazazi na kuna chama kama chama, wao kazi kutembiwa kaangalia harusi ya Mwinyi na mwanawe, alafu mwisho siku yasema wanaibiwa mnajibisha. Na mimi bora yangu nilivyoingoa, na wasiwasi wangu mara hii hawa wajapigwa bila risi hawa. Hey, hey. Yeah, baby, yako wapi?